Kila siku kuna sonko moja wa shilingi milioni moja. Kila wiki sonko moja wa shilingi milioni tano. Kwa ujumla shilingi milioni 12 kwa wiki. Hii ni kitu real. Itawa boost na biashara yao pia yaenda juu kwa sana. Hii 25 million pia natamani sana kuwe katikati ya wale washindi ambao watashindania hiyo tarehe 2 Desemba. Safaricom sana ndio the way to go. Weka tu pesa, weka pesa, tumia simu ukiweka pesa, alafu utaona. Takuja hapa hivyo una smile kama mimi. Yeah. The more you top up, the more your chances of winning. Ukibahatika, unaweza pigiwa simu na hii nambari.